Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Mtu yeyote. Mtu yeyote. Ambaye ako karibu na mimi. Ambaye ako karibu na mimi. Na ndio anatumika. Na ndio anatumika. Kuniletea matatizo. Kuniletea matatizo. Baba wa mbinguni. Baba wa mbinguni. Kama hata bandilika. Kama hata bandilika. Na sambaratike. Na sambaratike. Na bomoke bomoke. Na bomoke bomoke. Praise be to God. Amen. Then it is very bad. Nilisikia vibaya kama mwanadamu. Aha. Praise be to God. Amen. Wickedness is that it is at that level right now. Mchawi amejua akiingia kwa umbwa anajulikana. Akiingia kwa ngombe anajulikana. Akikuja kama popo anajulikana, ameingia mke. Aha. That is very bad. Aha. Praise be to God. Amen. Unaweza malizwa na mtu ambaye uko naye hapo. Mhm. Samsoni ali kama sio Delila alikuja. Samsoni yange malizo. Aha. Are we talking to somebody? Yes. Are you ready we deal with this household argument? Yes. Kusabu matatizo mingi iko hapo. Tukikamata hawa wainche. Wainche walisaidiwa na wandani. Waswahili wakasema kikulacho kiko guoni mwako. Mm-hmm. Sema amen. Amen. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bandilisha maisha yangu. Bandilisha maisha. Katika jina la Yesu Kristo. Katika Christo. Jina la Yesu Kristo. Just because of time. Household. What is household? Household means people living under one roof. Mm-hmm. Watu ambao wanakaa mahali pamoja. Either kwa plot, either kwa church, mm-hmm. either kwa kazi. Uh-huh. Praise be to God. Amen. Hapa munakaa, nyinyi nyote, uwa muna become kitu naita a family. Somebody say amen. Amen. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye ametumwa na shetani. Kama pale muko kuna watu ambao wanatumikia shetani. Wakiwa pale. Watakuwa na uwezo. Kama ni kwa kazi. Wanaweza chukua zile viti munakalia. Wanapaka uchawi. Nyinyi bila kujua munapokalia uchawi unawakamata. Kuna kalamu zile munatumia kwa kazi, kwa ofisi. Wanakuja. Praise be to God. Amen. Wanakuja wanashika hizo kalamu zote. Munapopatiwa nyinyi munaona munapatiwa kalamu. Mm-hmm. Unaandika nayo. Vile unaandika ndivyo unajisak kwa job. Aha. Are we together someone? Yes. Sema my Father and my God. My Father and my God. Deliver me. Deliver me. From every household argument. From every household argument. Praise be to God. Amen. Kuna wazee waliingia kwa mkataba. Wakasema kwamba angania kuikekwe. Walikaa chini wakaongea. Praise be to God. Amen. Huku kusipatikane watoto wa kiume. Na kama atatokea wanataka kumumeza. Uh-huh. Praise be to God. Amen. Kuna walitokea wakasema huku wanaume waowange mabibi tatu. Uh-huh. Na wewe unatokea umeokoka. Uh-huh. Na unahubiri. Aha. Lakini kwa sababu ya argument. Aha. Unakuwa auwezi ukajitoa katika ile argument. Amen. Ninaomba katika jina.